Guys, sasa ndo tumefika kule. Nasema nini? TikTok. Ati content amefanya nini? Mr. Kolo. The fashion killer mwenyewe. Sema aje. Kofresh barida. Nenda lunch. Oya, Nacheki wasee wako hapa. Nacheki Slay Queen. Slay Queen unasema aje? Na kwa nuko na mzee. Unasema tutafika mali hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Mwalimu Amak, alisema tutaenda mali. Hapa ni wapi? Unasema tutafika. Eh? Atalisema nini? Malava, mnasema aje? Malava, mnasema aje? Together till we die. Nasema amta achana. Eh, na hii kitu zipo. Entrance. Mbona sisi wametubukia? Pale mbele ya baby shower. Tukuje baby shower. Ah, ule nini kwa kona. Muambie baba yeye aje. Hebu tuambie sasa. Siku ya leo ikoaje? Siku ya leo iko fiti. Watu wamejipanga vizuri. Naona sherehe ndo inaanza sasa. Unasema unangoja kula wewe? Mimi nangoja kukula kuku mzima. Unakula nini? Pilau kuku ama nini? Kula kuku. Kuna wali, haezi kula. Wewe si wali, kuku, ugali. Kuna chipo hapo. Na kuna ile maji ya maji uzima. Maji. Maji. Slay Queen, hebu tuambie. Mimi ni I'm so excited that finally team bonding may happen. Yeah. Michelle, so this is I hope we have oh, niwanza kwa kizungu. Nasema tuko na nyota. Nyota yangu mimi nishachukua. Sasa. Tutakupaka rangi. Michelle, kuni kupaka rangi. Sandwich.
ready na clocks. Shaledi kutuambia sasa. Wewe ndo unorganize mambo. Ni mimi mwenye mama yao. Sasa wa mama yao. Umeruka kaka? Hajaona. Utatrendi kaka. Wewe dada, wewe dada utatrendi. Dread uta kaka kwa biza na shughuli ya fundi. Nasema utatrendi wewe. Ama vipi? Kaka atasema ni chakula gani poa. Mwalimu Mohamed alisema aje? Atalisema aje Lucy? Ati atafika mbali. Hapa ni wapi? Unasema hapa ni wapi? Hata aje hapa ni wapi? Aje hapa ni wapi? Hata tumwambie akuje kwa garden. Unasema aje hata hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi?